الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، katika zile silsila zetu za khutab zenye unwan maut an-nabi sallallahu alayhi wa sallam durusun wa ibar, mauti ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam masomo na mazingatio. Tulishilia katika kichwa cha habari na'yu nabi sallallahu alayhi wa sallam nafsahu, Mtume sallallahu alayhi wa sallam kujitangazia kifo chake. Alikitangaza kifo chake sallallahu alayhi wa sallam, akamtangazia binti yake Fatima, na kujengea juu ya pale tulipoachia biidhnillahi alwadud. Tutaangalia katika khutba hizi min akhir wasaya nabi sallallahu alayhi wa sallam, miongoni mwa wasia wa mwisho wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam kuhusia umma wake. Kuna wasia gani aliuacha Mtume sallallahu alayhi wa sallam kuachia umma? Wasia haukuwa ni wasia mmoja. Katika wasia wake wa mwisho Bwana Mtume alayhi salatu wassalam umekuja aina mbalimbali, amehusia hili, amehusia lile, amehusia haya, amehusia yale. Katika ambayo amehusia Mtume sallallahu alayhi wasallam mwishoni mwa uhai wake, alwasiyatu bikitabillah, ni wasia watu washikamane na kitabu cha Allah. Huu ni miongoni mwa wasia aliyotuachia mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama alivyotaja hadithi yake alimamu al-Bukhari rahimahullah, أكسما حدثنا خلاد ابن يحيى
Na yeye amesema hadathana Malik huwa ibn Mighwali. Na yeye akasema hadathana Talha ibn Musarrif. قال مسما سألت عبد الله ابن أبي أوفى رضي الله تعالى عنهما هل كان النبي صلى الله عليه وسلم أوصى؟ قال لا. قال فلما كتب على الناس الوصية أو أمروا بالوصية؟ قال أوصى بكتاب الله. Hadithi ametaja Imamu al-Bukhari kwa isnadi yake kwamba ametuhadithia Khallad mtoto wa Yahya, na yeye aliposimulia akasema tumehadithiwa na Malik. Malik huyu sio Malik ibn Anas al-Asbahi, bali ni Malik ibn Mighwal. Na yeye amehadithiwa na Talha ibn Musarrif. Talha ibn Musarrif rahimahullahu ta'ala anasema sa'altu Abdallah ibn Abi Awfa, nilimuuliza sahaba Abdullah ibn Abi Awfa, sahaba mtoto wa sahaba radiyallahu anhuma, alimuuliza nini? Hal kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam awsa, je aliwahi kuhusia mtume sallallahu alayhi wa sallam? Wasia huu anaoulizia Talha kumuulizia Abdullah ibn Abi Awfa ni wasia wanaounadi Shia kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam aliacha wasia juu ya kwamba mamlaka na madaraka na ukhalifa baada yake yeye yakamatwa na Ali ibn Abi Talib. Na huyu ni katika watu ambao walikuwepo zama za mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo anaulizwa haya maswali, suala la wasia wa Ali ulikuwepo, kwamba akifa mtume sallallahu alaihi wasallam nafasi ni ya Ali kama wanavyodai mashia, na kwamba akina Abu Bakr na Umar walimdhulumu Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhuma. Haya ndio wanaoyasema mashia na kuyaeneza, wakisambaza uvumi huu na uzushi huu, kiasi kwamba likawapelekea hilo kuwachukia masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile dhana ya kwamba wameungana na madhalimu wakubwa hawa wawili, Abu Bakar na Umar, na kwamba masahaba wote waliritadi baada ya kifo cha mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini hawakumtetea Ali ibn Abi Talib? Wakawakufurisha wote masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa wanne, Salman al-Farisi na Miqdad ibn al-Aswad al-Hadrami na Hudhaifa ibn al-Yaman na Ammar ibn Yasir, lakini wote al-Muhajiruna wal-Ansar wameritaji baada ya kufariki mtume sallallahu alayhi wa sallam. Kwa anaulizwa huyu sahaba, kulikuwa na wasia mnao ufahamu nyinyi kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Ali ibn Abi Talib? Akasema la, hapana, hakukuwa na jambo hilo juu ya Ali, hakukuwa na jambo hilo juu ya Ali, na wala halikutamkwa hilo na mtukufu mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwamba maneno ambayo kwamba yanaashiria nani awe khalifa baada yake yeye mtume sallallahu alaihi wasallam yanakwenda juu ya Abu Bakri
Alipokuja yule mwanamama wa kisahaba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa shida zake, Mtume akamwambia njoo mwakani. Akasema yule mwanamama radhiallahu anha, araaita in lam ajidka, unaonaje kama nikija nikakukosa? Hupo ya Rasulullah, nimekuja hupo. Kaanaha ta'ni al-maut, kana kwamba anakusudia kwamba nikija mwakani wewe umefariki, mimi nakwenda kwa nani? Akamwambia fati Aba Bakri, mwendee Abu Bakri. Hadithi sahihi ni hii kwamba nisipokuwepo mfuate Abu Bakri. Lakini kadhalika Anas ibn Malik alitumwa na Banu al-Mustaliq aende kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama tutaleta sadaka zetu tukamkosa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumkabidhi nani sadaka zetu, tumkabidhi nani zaka zetu? Akasema Abu Bakr. Na hii ni dalili kwamba Abu Bakr ni waliyu al-amri, kwa kuwa hakuna mwenye uwezo wa kukusanya sadaka na kupokea zaka za watu isipokuwa waliyu al-amri. Lakini na lile tendo la kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaumwa, akawa anaamrisha kuambia masahaba, mwambieni Abu Bakr awasalishe watu. Muru Aba Bakr faliyusalli binnas. Wakasema hal ilm, hii ni dalili kwamba huyu ndiye khalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na nyinginezo katika al-adilla. Sasa kwamba kuna dalili ya wazi inaonyesha wasia wa rasul juu ya Ali, hili halikuwepo. Nani anasema halikuwepo? Sahaba Abdullah ibn Abi Aufa, na hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari, bal kadhalika ametaja Imam Muslim, na masahaba wote ni waadilifu, wote ni waadilifu, hawezi kuongopa usahaba. Huyu ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qaumun rabbahum an-nabi, ni watu wamelelewa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni watu wameridhiwa na Allah, bado wanatembea juu ya mgongo wa ardhi, Allah anawatangazia radhi zake juu yao, bali anawatangazia pepo na wanatembea juu ya mgongo wa ardhi hii. Anasema subhana, wasabiquna al-awwalun min al-muhajirin wal-ansari walladhina ittaba'uuhum bi-ihsan رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. نوالي ومانز والي وتمولية مهاجرين وأنصاري مهاجرين وأنصاري ومكة ومدينة نوالي ولوفني هجرة نوالي وتكوف وتهاو قويمة Allah ameshawaridhia na wao watakwenda kuridhi juu ya malipo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ameshawaandalia mabustani ya pepo ambayo hupita chini yake aina mbalimbali za mito, wakae humo milele. Huko ndiko kufuzu kulikokuwa kukubwa. Radhi za Allah anazitangaza juu ya al-muhajirin wal-ansar. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى. الله أنا وتنغزي بيب وكهاي هواوي ساوى هواوي ساوى ميونغني مينو من أنفق من قبل الفتح وقاتل وليتوى فياو قبل يصلح الحديبية نوك شريك ما بيجانو kabla ya sulhu al-Hudaybiyah. Hawawi sawa hawa, hawa daraja lao liko juu. Min alladhina anfaqu min ba'du, kuliko wale ambao wametoa vyao na wakashiriki mapigano, lakini ni baada ya sulhu al-Hudaybiyah. Wale wa mwanzo daraja lao liko juu zaidi. Wa kullan wa'ada Allahu al-husna, na wote wawili hawa Allah ameshawaahidi pepo. Ima wametoa na kushiriki mapigano kabla ya sulh, au wametoa kushiriki mapigano baada ya sulh, wote Allah amewaahidi pepo. Wa kullan wa'ada Allahu al-husna,
Hawa ndiyo masahaba. Kwa Shia Arrawafidh Addallal wanataka kuwaaminisha watu ya kwamba masahaba walilitadi baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba walishirikiana kumpora Ali nafasi yake, nafasi ya ukhalifa, kwa madai kwamba eti Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa maelekezo kwamba Ali ndiye wasii wa Mtume baada yake. Si kweli. Na hadithi isemayo kama man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, hadithun sahih kwenye kipande hiki, yeyote ambaye mimi ni kipenzi kwake basi Ali awe ni kipenzi kwake. Hivi ndivyo wanatafsiri ahlu sunna wal jamaa, na neno maula lina maana zaidi ya kumi. Wao wamechukua maana ya maula kwa maana ya kiongozi, ambaye mimi ni kiongozi wake basi Ali ni kiongozi wake. Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Si ya kweli haya. Ukiangalia siyaki na mlolongo mpaka Mtume anayasema haya maneno alayhi salatu wassalam, kulikuwa na baadhi ya masahaba wana mfundo na Ali, ile hali akaiona Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaelekeza masahaba kwamba huwezi ukanipenda mimi ukamchukia Ali. Yule ambaye atakuwa mimi ni kipenzi wake basi na Ali awe ni kipenzi wake. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Abdullah ibn Abi Aufa anamjibu Talha ibn Musarrif kwamba hakukuwa na huwa wasia, ni madai ya uongo kutoka kwa mashia. Akauliza falima kutiba ala nasi lwasiya au umiru bilwasiya. Suali la pili, sasa kwa nini watu wamewajibishiwa wasia au wameamrishwa waache wasia, likoje hili? Anakusudia aya ya Allah katika suratul Baqara, ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum idha hadara ahadakum almautu in taraka khayran lilwasiyya lilwalidayni walaqrabina bilma'rufi haqqan 'ala almuttaqin. Enyi wale ambao mmeamini, mmewajibishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala pale mmoja wenu atakapojiliwa na alama za umauti, idha hadara ahadakum almautu ay alamatuhu wa muqaddamatuhu au muqaddimatuhu, alama za umauti, kwamba huyu ameshazeeka, shakuwa mzee huyu, huyu anaelekea kufa, ni alama ya mauti, huyu ni mgonjwa, maradhi yake haya kupona kwake Allahu a'lam, alama ya umauti. Na akawa mtu huyu ana mali, amewajibishiwa aache wasia, kuachia wazazi wake wawili na jamaa zake wa karibu. Akasema baada ahli ilm, ama wazazi wawili kwa kuwa wapo katika mirathi hawana wasia, wao wameshapewa fungu lao na Allah subhanahu wa ta'ala. ولأبويه لكل واحد منهما السدس مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث. تياري ورمفوغي أوها موجي ستة أو ثلث يماني فموجب ومالك رسول الله كوجة كوجة آية. لكن وصية أنا وشأمت كوجة ما زاك وكريب وصي أمريث كما فلاني أبيوي سيم فلاني كالتماليان itamsaidia ambaye hamrithi. Akasema kumjibu Talha ibn Musarrif, auswa bikitabillah, Mtume aliwahusia watu washikamane na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Walhamdulillah,
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وبعد أيها الناس عباد الله نتوم صلى الله عليه وسلم أليوسيا كتوسيا وإسلام تشكمان كتاب كتاب الله سبحانه وتعالى القرآن الفرقان ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amesifu kwa sifa nyingi ndani ya Qur'an. Ni kitabu ambacho hakina mashaka ndani yake kama anavyosema subhanahu dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hicho ni kitabu hakina shaka ndani yake, ni mwongozo kwa wacha Mungu. Akakisifu kitabu akasema la yaatihi albatilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin amin. Hakijiliwi na batili hiki kitabu cha Qur'an, si mbele yake wala si nyuma yake, ni kishushwa kutoka kwa hakim mwingi wa hakima Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kuyaweka mambo mahala pake, hamid mwingi wa kuhimidiwa kwa matendo yake subhanahu wa ta'ala. Hiki kitabu kinatoka kwake wakati ambao Mayahudi wamekitia mikono kitabu chao at-Taurat, na Manasara wamekitia mikono kitabu chao cha Injili. Allah akalitaja hilo kwenye Qur'an kwamba fawailul lilladhina yaktubuna alkitaba biaydihim ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Ole wao wale ambao wamekiandika kitabu kwa mikono yao kisha wakasema maandiko haya yanatoka kwa Allah, wamekichafua, wamekinajisi kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ole wao hao. فويل لهم مما كتبت ايديهم اولوا وزل ايه zilizoandikwa kwa mikono yao وويل لهم na اولوا مما يكسبون kutokana na chumo batili hili ambalo wanachuma, wameharibu kitabu chao. Ama Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala ameshaahidi min fawqi sab'i samawat, kutoka juu ya mbingu saba, ya kwamba yeye ndiye ambaye ameiteremsha hii dhikri ya Qur'an, na kwamba yeye ndiye mlinzi wa kwanza kuilinda hii Qur'an. Akasema subhana inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio ambao tumeiteremsha dhikri hii ya Qur'an, na sisi ndio ambao tunachukua jukumu la kuihifadhi hii Qur'an. Imehifadhiwa katika vifua vya watu حفاظ القرآن، بل هو آيات بينات نآية زلك وزوازي في صدور الذين أوتوا العلم زيكو كتك فيفوع نعم ذوال وليوبوا علم. قرآن وكي تشمليو إنا تبش وكيشو ونأيتو ما حفاظ وقرآن كما تسمين سورة ألف لام ميم، تسمين آل عمران، tusomeeni An-Nisa, tusomeeni Al-Ma'ida, tusomeeni Al-An'am, tusomeeni Al-A'raf, tusomeeni Al-Anfal, tusomeeni At-Tauba, Yunus, Hud, Yusuf, Ar-Ra'd, Ibrahim, Al-Hijr, mpaka mwisho wa Qur'an. Wanaisoma inaandikwa tena, imehifadhiwa labda uwaue watu. Allah ameweka ahadi kwamba anaihifadhi hii Qur'an. Haitokei Qur'ani ya batil usiku ila imefichuliwa usiku huo huo. Usiku huo huo imefichuliwa. Hawana njia ya kuiendea kibatili hii Qur'an ambayo Allah tabarak wa ta'ala ameweka ahadi ya kwamba atailinda na ataihifadhi. Ausa bikitabillah, Mtume anahusia juu ya kitabu cha Allah, na haya tutaendelea nayo insha Allah alkhutba alqadima, wabillahi tawfiq walhamdulillah.